wenye wako yenye waliweza vitu zao zileza kuharibiwa na moto. Ah, ja kusuniza ni kwamba jana wakati habari ilifikia wale wakuu wa county kuhusu moto umeshuhudiwa hapa katika soko letu la Ikonge, ile response team yenye inafaa ku respond to emergencies kama hizi iliweza kuchelewa kidogo. Na sababu za kuchelewa walisema ni heti ile gari la kuzima moto alikuwa na mafuta ya kutosha ama alikuwa na mafuta kabisa, ambapo iliweza kusababisha likachelewa kwa zile masaa tatu hivi kama. Na ningependa kuuliza kaunti yetu ya Nyamira, sababu tunashuhudia mikasa mingi kama saa hii, kuna mvua ya El Nino, saa zingine mikasa kama hii utokea. So ningemuuliza gavana wetu Amos Nyaribu aweze kuweka zile pesa ambazo ameweza kuweka katika ile bajeti ya mambo ya emergency, a make sure zinafanya kazi. Majanga kama haya, kama jana, hatungeona huwa na vifo wote, sababu kama mikakati imewekwa sambamba, hii mambo ingeshuhudiwa yote. Ama ingechukua duka moja mbili tatu, lakini hizi zote unasikia 23 ni hasara kubwa sana, na Ikonge ndio soko kuu kabisa katika kaunti yetu ya Nyamira. Na kitu ingine ningeweza kumtia changamoto ni kwamba hii mambo ya fire engine ni kitu ambayo inaweza yako kwa kila sub county. Kama hapa Ekerenyo, just like 5 kilometers away, tuko na a sub county headquarter. Wacha gari moja na kuzima moto liwekwe pale na kweli liwe linafanya kazi. Unaona, county yetu jirani ya Kericho ndio iliweza kuja kusaidia mpaka hii mkasa ikakuja kuisha. Hivyo county yetu ya Nyamira, wacha watu waamke, waache siasa. 2027 ni mbali. Saa hii washughulikie wananchi. Asanteni sana na pole walio umia kwa hiyo mkasa. Siku mingi about town planning zetu za Nyamira. Mimi kama mwanasayansi wa mambo ya planning, ile tunaita geospatial, huwa na husunika sana nikiona mambo ya town planning zetu ziko mbovu. Kama saa hii tuko na mvua ya El Nino, lakini ukikuja hapa Ikonge wakati mvua imenyesha unaweza sombwa na maji. Wananchi, nimedanganya ama ni kweli? Sababu hakuna proper town planning ile inaanza na mambo ya drainage mpaka planning ya structures kama hizi. County government inafaa kuamka iweze kufanya proper town planning, ndio hata wakati mkasa inatokea tunaweza izuia isisambae kwa maduka zingine ama kwa majumba zingine.